ati sijui nani apologize kwa niaba yangu mimi. Tafadhali mimi nataka niwaambie mimi niko na akili zangu. William Ruto anibebea akili yangu. Mimi niko na akili zangu. Uhuru Kenyatta anibebea akili yangu. Sio kama mtu akiwa kinara wa chama inakuwa ni yeye hati hao viongozi wote. Mimi nilichaguliwa kama Uhuru Kenyatta na William Ruto na Raila Odinga kama vile amejaribu kuchaguliwa mara mingi. Na hao viongozi wengine 416 wamechaguliwa. Haimaanishi tumebebewa akili zetu na vinara wetu. Hapana. Kwanza hiyo ni matuzi. Mimi kwanza nataka mniombe msamaha kwa kuongea juu ya kusema ati ama eti mtu mwingine apologize kwa niaba yangu. Mimi sio wasimu. Mimi niko na kiti yangu hata kama ni kidogo ama kiti moto niko naye. Na niko na akili zangu senye ninafikiria vizuri. Hao watu wote jana wenye walikuwa wanajibu hayo maneno wote. Hawa ni conmen, brokers, corrupt number one ya Kenya hii. Niliona ule mama ule mwizi wetu, ule mama mwizi wetu Anne Waiguru mwenye ana present wa mama wote kwa wizi katika taifa la Kenya. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kusimama pale kwa sababu anajaribu namna ya kufuta mambo yake ya EACC. Niliona kila mtu mwenye jana alikuwa anaongea kina Junet Mohamed. Junet na Waiguru wako kwa laini moja kwa wizi. Maneno ya NYS, Junet alikuwa mstari wa kwanza. Maneno ya COVID, Junet hako tena pale pale. Sasa hao watu wote wenye wanatulekcha. Hey, sijui umeinsult huyu. Oh, sijui umefanya. Kwanza mimi nataka niwaambie nyinyi. Kama nyinyi mheshimu mama zenu kwa manyumba zenu, waje niwakumbushe niwaambie kwa Mwenyezi Mungu sisi wote we are equal. Kwa mama zetu sote they are equal. Mimi ninaheshimu mama yangu kwanza ndio sasa niende kwa mama mwingine. Na mniambie makosa yenye nilisema kuhusu mama. Unless labda kwa sababu ya standards ya maisha. Lakini hewa tunafuta ni moja. Matitu tulinyonya kwa mama zetu sote ni same. Kulelewa kwetu sote kusalio ni same. Mniambie makosa nilisema ni nini? Na nimewajibu nimesema iko kwa Biblia. Na Biblia inasema mtoto yoyote aliyenyonya matiti ya mama yake hawezi hakasahau mama yake. So mnitafutie kitu kingine mnieleze. Tuache kutishia na maisha jamani. Na mwache kuweka ati incitement ya Kenya. Kama kuna mtu inciter number 1 Kenya hii ni ule kiongozi amepewa nafasi ili yule ajui mambo inafaa kutekelezwa haja ama anafaa kuendesha inji aje. Na ukweli lazima tuseme na hakuna incitement na nilisema hivi. Kama kuna mtu kipawa mbele kwa maneno ya amani ni mimi Oscar Sudi. Na wewe labda utajua lakini Mungu anajua na mapenzi ya Mungu itafanyika. Hii maneno nyinyi kusunguka mabroka sawa wenye mmekula mnajaribu kuoshwa. Mnajaribu kujiosha. Mnaleta maneno mingi. Wewe toa maoni yako kama wewe. Na mkitaka apology ifanyike vizuri, Raila Odinga leo aite press conference na apologize kwa Kenya. Wanga aliongea matamshi mbaya sana. Mbaya sana siwezi sema. Raila Odinga mwenyewe aliyokuwa anaongea matamshi mbaya sana mpaka anaita mwenzake shoga. Alafu mnasema tumetusiana. Mimi ni mwana Jubilee. Party leader wangu ni Uhuru Kenyatta. Kukosoana ni lazima. Tuongee kuhusu njaa iko Kenya. Tuongee kuhusu shida zenye ziko Kenya. Tuongee mjue kuna watu wanalala njaa. Tuongee kuhusu watu wameangusha mabiashara zao zimeanguka. Tuongee kuhusu watu wanahusiwa fitu na mabenki. Lakini tusiongee kila siku upuzi yenye tukijaribu kunyoroshana. Mnasanyana watu wengi. Simusanyane muende kwa boardroom mtengeneze uchumi ya nchi.